Kwenye Bruce Campbell leo ameanza. Cheza pasi nzuri sana ile Edo Manyama ndani ya boxi, Yanga anaiweka. Piga yo! Goli la mapema zaidi hili. Tape Edinho akifungua akaunti ya magoli kwenye uwanja huu. Yes, ni mchezo wa kirafiki, lakini alikuwa bado nyavu za Azam Complex hajazitikisa. Pika basi bado hajatoka bandani. Alipanda mbele Edo Manyama. Gongiana nzuri sana ile ya Isandala na Manyama kuanzia chini kule mpaka wanafika mbele huku. Akasogezewa Ayubu Lianga akaona isiwe taabu. Kambwa hiyo hapo baba, karibu Tanzania. Lusajo Mwaikenda. Imewekwa kwenye njia, kibendera kiko chini sasa. Prince Mpumelelo Dube, Bruce Kangwa yuko ndani. Yaya Zaidi yuko ndani. Anaweka mwenyewe kwenye nyavu. Prince Mpumelelo Dube. Wakati kipa anasubiri pengine atoe pasi. Mwambia pasi ya nini, na mie ndo mshambuliaji mwenyewe tegemezi wa timu hii. Azam FC wakiandika goli la pili kama alichofanya mwenzake. Mwenzake kafungua moja na yeye ana moja, hakuna kumcheka mwingine. Kirudi wote mlikosea. Na mtani mtani ili goli anahesabika mawili. Maana mpira ukipita katikati ya miguu mtani mtani mawili hayo. Kwa kucheza nyuma huko kwa Nuru Mohamed. Cheza Gray Morris. Bruce Kangwa akitupa kwenye njia ndani kule sasa. Ingiza chinchini kule nafasi kwa Azam. Yes! Goli la tatu. Idris Momo. Mpira ulikuwa unapita mbali na uwezo mguu wake. Aka stretch mguu wake kunyosha. Goli kapata, lakini msuli pale lazima ukusumbue kidogo. Ingiza pasi maridadi sana ile. Ndane kule Cyprian Kachwele. Ameingia tuna kutoa assist. Nikwambia ni moja kati ya vijana hatari sana. Na kuchungwa. Touch yake ya kwanza kadribo moja, ya pili assist. Sasa mtu mzima huku msuli tena ndio umekamata.